wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta sasa wanawataka wabunge wanaoegemea upande wa naibu Rais William Ruto kukoma kuhujumu juhudi za kupambana na ufisadi. Na viongozi hao wakiongozwa na mbunge maalum Maina Kamanda sasa wanataka uchunguzi zaidi kuhusu mabwawa ya Arror na Kimwarer yaliyozua utata, kama Steven Leto anavyotuarifu. Huku maafisa wa tume ya upelelezi nchini DCI na DPP wakidurusu kutafuta hatima yake waziri wa fedha Henry Rotich, sakata ya Kimwarer na Arror imekuwa donda la kisiasa. Wabunge wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kiwa kanisa la Kasarani PCEA, ambako waliwataka wabunge wanaomkemea rais kujiondoa kutoka chama cha Jubilee. Hata kama ni kutoka kwa chama, tokeni pole pole bila matusi. Bado Jubilee itakuwa na watu wengine. Munaweza ongea ile yote mtaongea, lakini ikifika mahali ya kuiba pesa ya umma, hapo hakuna mchezo. Sisi tunataka pesa zetu zirudishwe, tukunywe maji. Uwizi wa mahindi juzi imefanyika, sijasikia wakitangaza na kufanya hii vita. Mimi na Alfred na Tiren ndio tuliumia kutetea wananchi. Shida ya fertilizer hiko, sijasikia wakitetea. Hii damu peke yake ndio wamejitoa, karibu wanaji, karibu wanaweza shika transform. Waziri Rotich aliyohojiwa kwa siku tatu mfululizo kufuatia swala hilo. Naibu Rais William Ruto naye amekuwa akimkashifu Odinga kwa kueneza taarifa potovu kuhusu shilingi bilioni 21 zinazodaiwa kulipwa. Haitakubalika ya kwamba watu watumie gesture ya rais kusema ya kwamba mkuje tufanye kazi pamoja, watumie kuvunja chama yetu ya Jubilee. Hiyo haitawezekana. Ama wakuje wahujumu program ya maendeleo ya chama ya Jubilee. Akiwa prime minister, 3.5 billion ilikuwa pesa ya kazi kwa vijana, ilipotea kwa ofisi yake. Kwanza yeye ajionyeshe, kwa hiyo asema pesa ilienda wapi. Waziri Rotich akielezea DCI kwa kati ya shilingi bilioni 21, bilioni 11 zililipwa kama bima katika kampuni ya Sasa nchini Italia, huku bilioni 7.8 zikilipwa kwa kampuni ya CMC Derivena kama pesa ya awali kulingana na kandarasi iliyoidhinishwa na shirika la Kerio Valley. Uchunguzi sasa ukielekezwa kwa shirika la Kerio Valley kuelezea ni vipi kandarasi hiyo ilivyoafikiwa. Bunge hao sasa wakitaka uchunguzi zaidi kufanyika ili kubaini ukweli wa mambo. Steven Leto, runinga ya Citizen.